About this all, Amboina belongs to Forest Youth Group. Amboina claimio na one person, one cartel, one man, ambaye amekuwa kitusumbua for a long time. And I claim but that this property ina belong to yeye. Na while the property ina belongs to the youth, na kuna letters ambao zinaonyesha the property ilipeanwa na government itumike na youths. So the man has been claiming that the whole ina belongs kwake. So the huyu mtu ambaye ni Shomo tulimtoa hapa kwa kuwa alituletea hapa group that it doesn't belong to our first of all the group doesn't belong to our ward tuwaweza ambayo ina belongs to Bondeni akakuja ku claim nayo nini kazi kwa ward yetu na lakini mambo tunataka tu kumweleza ilikuwa kwa wakati wake na alifanya kazi kwa sasa vijana wamefunguka macho na akili hiyo ndio Kenya anafaa ajue hall ina belong to youth group kama ni yake aliambiwa kuja achukue kitu ambao ni yake kila kitu ambayo alitoa hapa alitoa kila kitu yake so hakuna claim, property yenye ana claim hapa property yote unaona hapa ni ya government nafasi ilipatianwa kwa group itumike na youth group so amekuwa hapa na fake allegations kwa kuwa ati amekuwa kinyang'anywa hall so anakuja tueleze property yake ni gani hapa atupatie title deed kama iko nayo okay kwa majina ni Marvin member nini assistant chairman wa Forest Youth Group so tumekuwa na issue about this all ambayo ina belongs to Forest Youth Group ambayo ina claimio na one person one cartel one man ambaye amekuwa kitusumbua for a long time ana claim but that this property ina belong to yeye na while the property ina belongs to the youth na kuna letters ambao zinaonyesha the property ilipeanwa na government itumike na youths so the man has been claiming that the whole ina belongs kwake so the huyu mtu ambaye ni Shomo tulimtoa hapa kwa kuwa alituletea hapa group that it doesn't belong to our first of all the group doesn't belong to our ward tuwaweza ambao ina belongs to Bondeni akakuja ku claim nayo nini kazi kwa ward yetu lakini mambo tunataka tu kumweleza ilikuwa kwa wakati wake na alifanya kazi kwa sasa vijana wamefunguka macho na akili hiyo ndio Kenya anafaa ajue hall ina belong to youth group kama ni yake aliambiwa kuja achukue kitu ambao ni yake kila kitu ambayo alitoa hapa alitoa kila kitu yake so hakuna claim, property yenye ana claim hapa property yote unaona hapa ni ya government nafasi ilipatianwa kwa group itumike na youth group so amekuwa hapa na fake allegations kwa kuwa ati amekuwa kinyang'anywa hall so anakuja tueleze property yake ni gani hapa atupatie title deed kama iko nayo atueleze ni nini yake iko hapa kama kunayo atoe tulikuwa kuna hii group ambayo ilianzilishwa na mandugu zetu wakubwa na wakati walipitisha age ya youth group kulingana na katiba yao ambayo ilikuwa imewekwa hapo awali ilikuwa ni kuwa ukifikisha 35 years you leave the group so kukakuwa na reinforcement ya youths wengine ambao sisi wenyewe tukakuja tukajoin pale tukakuwa na meeting pale tukakuwa na constitution ambayo ikakuja ikaundwa nyingine kukakuwa pia na election ya members so wakati wale waanzilishi wanajaribu kumweleza he leaves the group ataki kwa kuwa anajua kitoka pale atanyang'anywa kazi so amekuwa akipeana fake allegations ya kuwa anatishiwa maisha akapeleka tukampeleka mpaka pale kwa OCS ambao tukakuwa na hiyo issue pale na ikakuwa solved tukakuwa tumeenda pia hadi kwa watu wa environment na kesi ikakuwa solved akakuwa amepatiwa nafasi nyingine so there's nothing else kila ambao tu tumemuomba tu a move from the premises youth waendelee na kazi yao yeye pale anataka kurudisha youth our youth are wayuko tayari kurudi pale ambao wanataka kuturudisha hakuna au vijana hakuna mkijana yote mwenye yuko tayari kurudi kwa crime tushasimama na msimamo wetu crime si poa na penye anataka kutupeleka tumesema hiyo hatutakubaliana nayo na tutasimama na msimamo wetu na hata tutilisha palipopote kile ambaye akaya kijua kuna sheria na pia kuna katiba ambayo imesimamia kila Mkenya hapa.
Hiyo ndio yote ni ambayo naweza sema. Yeah, kielekea kotini pia ni haki yake ya kikatiba. Aikona haki ya kikatiba ya kuenda kuripoti pale, akienda pale kotini. Kotini pia pale akuwe tayari. Tuko tayari pia sisi kufika pale. Tukiitwa pale, tutaenda. Tulifollow the right channel, tumefuata the right procedure. Na tukapata, akakuwa ondo, akaweza kutupatia hall. Iku kuwa hall peke yake. Ukiangalia hii yote pande ingine ukiangalia, there is hall ambao pia iko huku, ambao pia hii yote ilikuwa kwa imepatiano under forest. So, hakuna vile ati utasema, ati utapatiana ng'ombe, utaenda na mkia. Hakuna vile. Kitoka unaachilia kila kitu kulingana na vile katiba ya na constitution ya Forest Youth Group ilikuwa kwa inasema. So kama amesema naelekea kotini, si tuko tayari. Si tunamueleza tu wakati pia anaelekea kule kotini, akuwa ameshatoa vitu zake. Tukifika kule kotini akuwa ametoa vitu zake, ndio wakati tunamaliza kesi, tunaimaliza once and for all. Thank you. Hapa mko watu kama wangapi? We are youth group, we are over 145. As per now we are 145. Yeah. So plan yenu ya future muna plan kufanya nini? Okay, tumekuwa na plans mingi. Ukiangalia our main agenda hapa ilikuwa ni ku empower youth na tukua reform. Na ukiangalia as per now we have over 56 youths ambao tumewa reform kutoka kwa drugs na watu kwa reforms. Some of them even wameenda seminars. Ukiangalia pale tumekuwa na seminar ambao tulipelekwa na Madam Susan Keeka, our governor ya biashara, wamekuwa empowered. Some of them even wameenda beyond na wameanzisha biashara zao. Kuna wale wenye about to, at least wajapata biashara, tumuwafita under garbage collection ambapo wanaweza pata earning yao na unaweza kujimudu kimaisha for the time being. But our main agenda ilikuwa ni to reform youths na kuempower na wapate kupata kitu ambao wanaweza fanya kimaisha, ambao wanaweza jisaidia nao na waweze kujimudu kimaisha. Governor, kile ambao ninaweza kumueleza ni kuwa Israeli ya welcomed hapa at Kivumbini na tumemwalika on 20th October. Itakuwa kwa ambao ni mashuja, kutakuwa na official reopening of Forest Youth Group. Mmemwalika ama mjamwalika? Mwalika. Ndio hiyo.